Na mpenzi mtazamaji, napenda nichukue nafasi nyingine tena ambayo tulibarikiwa sana kupitia kongamano wa imbaji wengi, tulikuwa na makwaya mengi, tuliweza kubarikiwa sana kupitia uimbaji wao. Jerome kutoka pale South Africa, huyu ni mwimbaji mkubwa sana ambaye atakuhudumia kwa njia ya uimbaji na pia atakuhudumia kwa njia ya kuhubiri, pia kukufundisha. Wewe mpenzi mtazamaji, Jesus. Amen. It's all to me.